nawaambia as a Mount Kenya poli, mtu wa Mount Kenya na nikilamba hii mchanga nimeongea nawaambia kashago aende pale achana ni kuambia ukweli Ruto Ruto umetuguza penye ifai na umetetemesha ardhi haijawahi tetemeka kuna ardhi umetetemesha haijawahi tetemeka na Ruto anakuambia unaona hiyo impeachment kama Ruto umeamua kutumalizia mtoto wetu kama umeamua kumaliza mtoto wetu hello naitwa Kagikuyu Godha tena nataka nionge mount ya mount mambo ya Mount Kenya Kenya mumeamua kunini kufanyia Kashagwa mukaamua kutuletea kindiki wachaneni waambie kitu yenye Ruto umefanya you have not done a good thing haujafanya kitu ya maana sana Kashagwa amekushikilia until the point penye mumekuwa na yeye amekupigia campaign Kashagwa alikupigia campaign wakati wenye hata hakuwa navaa anajua kuvaa koti zake ndio amuke asubuhi atoke aenda hata hakuwa anaambia bibi yake amtaarishe alikuwa tu anatoka anaenda anakutafutia campaign kwa hiyo central alikuwa anaongea hiyo kikuyu akikutafutia hiyo campaign lakini saizi wakati wenye ameamua kutoka nje aende ongee tu lugha ya mama umeamua kumtandika vita akiongea mambo ya majani chai na hizo maziwa uliamua kumtandika vita na hiyo ndio kitu yenye umeonesha umetugawanyisha watu wa Mount Kenya umegawanyisha wa Meru na wa Kikuyu umeamua kuteletea umeamua kuleta mambo mengine haifai umeamua kuleta kindiki lakini kindiki let me tell you true vingu and the deal is too sweet fikiria mambo ya deal when ikiwa iko tamu vingu and the deal is so sweet fikiria sana kindiki hiyo kitu wachani kuambia sana kindiki because huyu mtu uliona Kenya alifanyia uhuru ulikuja uko na venye alifanyia uhuru the same way umeona venye amefanyia nani Kashagwa kindiki will be the next person hapo ndo utaanza kufikiria nyumbani ni wapi venye umegeuka Kashagwa ndo utafikiria nyumbani ni wapi mkiona akina Kimani Ichung'wah wachaneni niwaambie akina Kimani Ichung'wah nawaambia mambo yenye mmeamua kutugeuka kama watu wa central amuta atoboa lakini wachaneni niwaambie Kashagwa is not going anywhere atakuwa until atakuwa anapiga kila kitu Kashagwa hako Kashagwa hako wachaneni niwaambie wachaneni mseme za auto ya balloon but mimi nawaambia as a Mount Kenya poli mtu wa Mount Kenya na nikilamba hii mchanga nimeongea nawaambia Kashagwa aende pale Kashagwa aende pale nani nailamba ninaambia nakuambia Ruto nailamba nimeambia aende pale Kashagwa tuko na kesi kotini tuko na kesi kotini Kashagwa aende Kashagwa is not going anywhere Ruto Kenya umeanza Ruto Kenya umefanya Kashagwa ki Ruto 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 wachana ni kuambie Kenya jana senate wamefanya Kenya senate imefanya jana Kashagwa kama ayuko mneza rule aje mko nani aende amwezi rule kama mtu ayuko mtu alikuwa mgonjwa Kashagwa alikuwa mgonjwa na kama mmeamua kama mmeamua kumaliza Kashagwa kama Ruto umeamua kutumalizia mtoto wetu kama umeamua kumaliza mtoto wetu na mikelewa tu wachana ni kuambia ukweli Kashagwa anani Ruto Ruto wachana ni kuambia ukweli wachana ni kuambia ukweli Ruto Ruto umetuguza penye ifai na umetetemesha ardhi haijawahi tetemeka kuna ardhi umetetemesha haijawahi tetemeka na Ruto anakuambia unaona hiyo impeachment yenye ulileta dhuruko onyeshana hata wewe utampichiwa sasa utampichiwa Ruto you know Ruto wachana ni kuambia Kashagwa is not going anywhere na mimi mtu wa nini mimi mtu wa central naongea kitu yenye iko Kashagwa ndio kusema mimi ndio kama mtu wa Kashagwa na ndivyo tuwali kuwa na ni sisi tulikuwa na ni sisi tutakuwa sisi ndio tulikuwa na ni sisi tutakuwa hakuna mwenye atatupinga sisi hakuna mtu yote anapiganga Mount Kenya
nobody has never ashaipinga Mount Kenya. Na Ruto ndio nimeona umeleta uji. Wewe ndio umeleta ujinga sasa. Wewe ndio umeamua kutupinga nini? Wewe ndio umeamua kupinga Mount Kenya. Sisi ndio tulikuja tukakupatia kura. Na nini nakuambia utarudi central tena kuomba kura. Haitawezekana. Na ninaitoka Kikuyu brother tena. Kashangu hajasikia.